tunakushukuru kwa nguvu zako ambazo umeziachilia siku ya leo. Tunakushukuru kwa neema yako katika ibada hii. Tunakushukuru Bwana kwa neno lako ambalo unataka kunena nasi. Tunakuuliza Bwana ukatusaidie kila moja wetu anayesikia neno hili na anayetutazama. Tunaomba neema kubwa ikafunuliwe kwake. Tunakuabudu na tunakuinua kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Tunaomba hayo yote katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na sote tukaseme amen. Tupatie Yesu makofi. Patie Yesu makofi kanisani. Mungu awabariki sana, mnaweza kukaa. Praise and worship. Mungu pia awabariki. Tunawakaribisha wanaotutazama kupitia Facebook. Jina langu Mchungaji Samora kutoka Abundant Life Center, Taveta, Kenya. Na tunaongea somo kuhusu Victory Over Discouragement Part 3. Ni sehemu ya tatu kuhusu kushinda kuvunjika moyo, kushinda moyo kuwa chini. Na nataka kusema hivi ya kwamba kuvunjika moyo, kila mmoja wetu katika maisha ameshawahi kuvunjika moyo. Kwa hivyo si kitu kigeni tunapoongea kuhusu kuvunjika moyo. Kwa hivyo nataka tuende pamoja, we ambaye uko na kitabu na kalamu, uendelee kuandika tunapoendelea kunena maneno haya, maana kuna mambo utajifundisha kuhusu jinsi ya kushinda roho ya kuvunjika moyo. Maana si kusudi la Bwana ukaendelee kukaa chini katika hali ya kuvunjika moyo, usiendelee kukaa hapo katika hali ya kukata tamaa, usiendelee kukaa hapo kwa sababu mtu alikukwaza ama kuna mtu alikuvunja moyo. Nataka nikuambie usikubali Myebusi akuketie, usikubali Myebusi achukue hatima yako, usikubali Myebusi achukue your possession. Sasa kitu ambacho ninataka kuanza na kusema ni hichi. Discouragement is universal. Na kukumbusha ya kwamba kuvunjika moyo ni kwa kila mtu, inamtokea. Haijalishi unaomba kiasi gani, haijalishi unajua neno kiasi gani, haijalishi kanisa unalolienda, haijalishi kisomo ulicho nacho, haijalishi ni kina nani unaowajua ama usiowajua. Nataka kusema ya kwamba discouragement can come to anybody. Discouragement is common. Oh, kuvunjika moyo ni kwa kila mtu. Kwa hivyo ni lazima tukajifundishe hichi kwa sababu ni kitu ambacho kiko. Na it comes in various forms. Kuvunjika moyo kwangu si kwako. Kuna tofauti. Pengine jinsi nitavunjwa moyo si vile wewe unavunjwa moyo. So it comes in utofautiana na mtu mwenyewe, jinsi ambavyo roho hii ya kuvunjika moyo inaweza kukujia. Nataka kusema pia it attacks all ages. Haijalishi umri ni gani. Kuvunjika moyo kunafikia wazee, kunafikia vijana, hata watoto wanaweza kuvunjika moyo. Kwa hivyo haichagui. It destroy thousands. Kuvunjika moyo kumeharibu maelfu ya watu. Kuna watu leo wameharibikiwa maisha kwa sababu walivunjika moyo. Kuna watu leo waliacha huduma kwa sababu walivunjika moyo. Kuna watu ambao waliacha jamii zao kwa sababu walivunjwa moyo. Kuna wake, kuna waume walioacha ndoa zao kwa sababu walivunjika moyo. So it destroys a thousand. It rob the joy. Wacha nikwambie kwamba kuvunjika moyo kunaiba furaha. Inaondoa furaha ya moyo wako wakati ambapo umevunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie hivi ya kwamba kuvunjika moyo kuna affect mambo mengi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. It can turn that molehill. Molehill ni kale kama kamlima hivi kidogo, kale kadogo kale kanatengenezwa na wale wadudu wanaitwa kina nani? Mchwa. Mshaona kile kimchwa kile kinaitwaje kile kitu wanatengeneza? Kisugu. Wangapi wanajua kisugu? Sasa anasema hivi, you know, discouragement has the ability to make a molehill. Hiyo ndio nakwambia, hicho kisugu kinakaa kama mlima. Yani ni kadogo, lakini kwa sababu ya kuvunjika moyo unaacha kuona kale kamlima kadogo ka huyo mchwa, unaanza kuona kama ni mlima wa Lesesia. Unaanza kuona kama ni mlima wa Kilimanjaro. Yani kitu kidogo kinafanyika kinakuwa ni kikubwa. Hiyo ni kazi ya kuvunjika moyo. It is the biggest weapon that the enemy is using to defeat Christians. Kuvunjika moyo, moyo wa kuinama. Kuna mahali Daudi anasema
nafsi yangu, mbona umeinama? Sikiza, kuvunjika moyo kutafanya imani yako iname, itafanya moyo wako uiname. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba silaha mojawapo ambayo shetani ametumia kuwashinda watu wengi ni kufanya uvunjike moyo. Pengine shetani anaweza asikuzuie wewe kuja kanisani. Hawezi kukuzuia kuja kanisani. Lakini nataka kusema kuna watu leo wako kanisani na ilhali wamevunjika moyo. Kweli ama uongo? Usione mtu amekuja kanisani kwamba ati moyo wake hujavunjika. Kwa hivyo shetani anaweza asikuzuie kuja kanisani. Shetani anaweza kushindwa kukufanya ufanye dhambi, lakini akufanye uvunjike moyo. Kwa hivyo tuna watakatifu wengi ambao wamevunjika moyo. You are holy but you are discouraged. Mjanielewa. You can be holy but discouraged. Wewe ni mtakatifu lakini umevunjika moyo. Sikiza. Unaweza kuwa unaomba lakini umevunjika moyo. Sasa shetani anachofanya ni kutumia hii silaha inayoitwa kuvunjika moyo. Na usipo deal na kuvunjika moyo, discouragement weakens you. Kuvunjika moyo kuna kudhoofisha, kuna kuondoa nguvu. Discouragement paralyzes your life. Kuna maisha wengine leo wamelemaa kwa sababu walivunjwa moyo. Waliacha kufanya kusudi la Mungu. Kuna watu wameacha kuomba kwa sababu walivunjwa moyo. Kuna watu wameacha kumtolea Mungu kwa sababu walivunjwa moyo. Kuna watu wameacha kumtumikia Mungu kwa sababu walivunjwa moyo. Kwa sababu kuna maneno waliambiwa, wakaacha kufanya kile chema cha Mungu. Wakaacha kufanya kile Mungu alichowaitia kwa sababu ya kuvunjika moyo. Sikiza, nimekuambia kuvunjika moyo kunaweza kutembelea yoyote. Kuvunjika moyo kunaweza kumtembelea mchungaji. Kuna wachungaji wamevunjika moyo. Sikiza, kuna maapostol wamevunjika moyo. Kuna manabii wamevunjika moyo. Kuna wainjilisi wamevunjika moyo. It is a universal thing. Inaweza kutokea kwa mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, inaweza kutokea kwa mtu yoyote. Haichagui. Si kwamba mimi mchungaji sivunji moyo. Lakini ninapovunjika moyo sikwambiagi kwamba nimevunjwa moyo. Hata unaponivunja sikwambiagi. I'm a human being. Hello. Angalia watu kwa Biblia ambao walivunjika moyo. Musa alikuwa ni mmoja wapo. Mtumishi wa Mungu aliyetoa wana wa Israeli kutoka kule jangwa, kutoka Misri, lakini akavunjwa moyo na watu. Na wacha niwaambie, alivunjwa moyo kiasi cha kwamba kuna wakati alifika akakasirika, badala ya kutamkia mwamba utoe maji akakasirika, akapiga fimbo. Na Mungu akakasirika. Na Mungu akasema kwa sababu hiyo hataingia kwa nchi ya ahadi. Alifanya kuiona kwa sababu ya watu. Sikiza, huwezi kuvunjwa moyo na mti. Huwezi kuvunjwa moyo na ng'ombe. Unavunjwa moyo na wanadamu. Na si wamekuzunguka. Sikiza. Wako na wewe, majirani zako, ndugu zako, dada zako, prayer partners wako, mabeste yako, marafiki wako. Hao watatumika kukuvunja moyo. Sasa wacha tuanzie na hili. Na usipo deal na kuvunjika moyo vizuri, discouragement is contagious. It's infectious. Kuvunjika moyo kunaambukizana. Ukiendelea kukaa nayo, unaweza kuambukiza mtu pia avunjike moyo. Bwana Yesu asifiwe. So naomba Mungu akusaidie udeal na kuvunjika moyo mapema mapema. Usije ukaambukiza watu. Geukie mwenzako mwambie usiniambukize kuvunjika moyo. Kuna watu wakiwa wamevunjika moyo wana urahisi wa kwenda na kuwavunja wengine. Anataka usikie vile anasikia. Lakini tunakataa hiyo. Sikiza, effects of discouragement. Wakati mtu amevunjika moyo, ni mambo gani ambayo tunaweza kuona yanatokezea kwa sababu mtu amevunjika moyo? Effects. Effects of discouragement. Number one, mtu akiwa amevunjika moyo anaweza kuanza kuomba vitu makosa.
Somebody might be praying the wrong things because you are discouraged. Wakati umevunjika moyo, wakati moyo wako umeinama, unaweza kushangaa ukajikuta umeanza kuomba vitu vya ajabu ajabu. Sema vya ajabu ajabu. Na ni kwa sababu ya kwamba ndani yako umevunjika moyo, ndiposa unaomba maombi kama hayo. Tuone hii katika kitabu cha Hesabu. Hesabu mlango wa 11. Hesabu mlango wa 11 mstari wa 9 hadi 15. Hesabu 11 mstari wa 9 kuendelea. Huyu ni Musa. Lakini tunataka tuone wakati amevunjika moyo, watu wamemvunja moyo, ni nini kinachotokea? Maana nimekuambia unapokuwa umevunjika moyo unaanza kuomba maombi ya ajabu ajabu. Huombi sawa. Sasa sikiza. Umande ulipoanguka, Hesabu mlango wa 11 mstari wa 9. Numbers chapter 11 verse 9. Hesabu 11 mstari wa 9 nasema, umande ulipoangukia marago wakati wa usiku, hiyo mana ilianguka pamoja nao. Basi Musa akawasikia watu wakilia katika jamaa zao zote, kila mtu mlangoni pa hema yake, na hasira ya Bwana zikawaka sana, na Musa naye akakasirika. Hawa watu kuna kitu kimewakasirisha, kuna kitu kimewavunja moyo wana wa Israeli. Na Biblia inasema ya kwamba wakawa kwenye nyumba zao pale mlangoni, wanalia usiku mzima wakiwa kwenye milango yao, wanawaume kwa wanawake, kwa sababu wamevunjika moyo. Alafu mstari wa 10 inasema hivi, basi Musa, okay, tushatoka hiyo. Mstari wa 11, Musa akamwambia Bwana. Sasa ashavunjika moyo, maana ashakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Amekasirika. Sasa anasema, Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu huu mimi mtumishi wako? Kwani sikupata neema machoni pako hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Sikiza kile ninachoongea. Mstari wa 12 anasema, je, ni mimi nilia watungisha mimba watu hawa wote? Je, ni mimi niliowazaa hata ikawa wewe kuniambia haya wachukue kifuani mwako? Mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto anyonyaye, uende nao mpaka nchi uliowaapia baba zao. Imagine, unasikia anamuongelesha na Mungu, anamwambia kwani mimi ndo nilitungisha wanawake wote mimba? Unaona roho ya kuvunjika moyo. Ndio saa nyingine unavunjika moyo, unaongea pumba pumba pumba, unaongea ovyo, unaongea vitu ambavyo unakuja kuregret ni wewe ulisema. Chunga unapovunjika moyo, usitoe pumba. Sasa namwambia Mungu, mimi ndo nilitungisha mimba hao, wewe unaniletea mzigo. Haya, sikiza mstari wa 13. Akasema, nipate wapi nyama ya kuwapa watu hao wote? Kwani wananililia wakisema, tupe nyama, tupe nyama, tupe nyama tule. Musa amejamu kuvunjika moyo, Myebusi. Mstari wa 14 anasema, mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, siwezi. Stress. Kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda. Hawa watu ni stress. Ni magunia haya. Anamwambia Musa, anamuongelesha Mungu. Mstari wa 15 anamwambia, na kama ukinitenda hivi, na kuomba, sikiza kile anachosema, sikiza maombi. Anasema, na kuomba uniulie mbali. Usiniulie hapa. Kaniulie huko Mwakitau, sitaveta. Nimechoka ati. Hai. Na kuomba uniulie mbali. Kwamba nimepata fadhili mbele za macho yako, nami nisiaone haya mashaka yangu. Siko tayari kuona kinachoendelea. Wananililia niwape nyama, mimi natoa wapi nyama? Tuko jangwani. Hao watu mimi sijawazaa. Afadhali uniulie mbali. Yani aliomba afe. Sema aliomba afe. Amelemewa na mambo
mpaka anafika mahali anamwambia Mungu naomba kupumzika. Hii kazi ni ngumu. Hawa watu wamenisumbua. Toka tulipotoka Misri, safari imekuwa ngumu. Ndio nasema hivi, wakati mtu amevunjika moyo, huanza kuomba maombi ambayo si sawa. Sasa unaona Musa ameanza kuomba afanyaje? Afi. Anasema ni heri ya afi. Sasa kingine katika hiyo hiyo ya kwamba mtu anaweza kuanza kuomba makosa, ukimwangalia maisha ya Elia, hatutasoma lakini Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa 4 utaenda kusoma nyumbani. First Kings chapter 19 verse 4. Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa 4. Unaona, kwa sababu ya kutishiwa na Yezebeli, Elia katorokea jangwani. Akaachana na mtumishi wake. Ambayo hiyo story tutaichambua siku ya Jumapili inayokuja, maisha ya Elia. Alifika mahali akalala, akamwambia Mungu, mimi si bora kuliko baba zangu. Afadhali uniue. Mungu, niue. Roho ya kuvunjika moyo. Anamuomba Mungu aipeanae uzima, anamwambia Mungu, niue. Nimechoka. Sisikii kama kuishi. Unaweza kufikishwa na roho ya kuvunjika moyo mpaka ushindwe maana ya kuishi. Ushindwe maisha kwa nini? Maisha ni nini? Umefika mahali unaona the only option is for you to die. But nataka nikuambie hivi, kufa si suluhisho. Hata wakati mambo yamekuwa magumu, hata kama mambo yamekuinukia mama, hata kama kwamba kuna vita vimekuzidia, lakini kufa si suluhisho. Kuna Mungu ambaye anaweza kukusaidia akafanya njia mahali ambapo hapana njia. Nasema hivi, kuna Mungu anaweza fanya njia mahali hapana njia. Inawezekana watu wote wamekukataa, lakini nataka nikwambie Mungu hajakukataa. Inawezekana watu wote hawajakuelewa, lakini kuna Jehova anayekuelewa. Inaweza kuwa wote hawakuombei mema, hawakutakii mema, lakini kuna mmoja, Biblia inasema katika Yeremia 29:11 ya kwamba ninajua mawazo ninayokuwazia wewe, ni mawazo ya kukufanikisha na kukupatia mwanzo mema. Hata kama wengine ulimwengu wote ungewaza kinyume na maisha yako, lakini kuna Mungu anayekuwazia mema kila asubuhi, kila mchana, kila jioni, kila usiku anakuwazia mema. Kitu cha pili, effects of discouragement. Wakati umevunjika moyo, ni nini ambacho mtu atafanya? You start saying the wrong things. Mara nyingi unapokuwa umevunjika moyo, unaanza kuropokwa na vitu ambavyo si sawa. Na tumeona kwa Musa, kwa sababu ya uchungu na hasira, ameanza kutamka vitu na kuongea hovyo. So be careful. Wakati umevunjwa moyo, kuwa makini ni nini unachosema. Kwa sababu unapokuwa umevunjika moyo, unaweza anza kusema mambo ambayo si ya sawa. Tusome Hesabu mlango wa 21. Mlango wa 21 mstari wa 4 na 5. Hesabu, Numbers 21 verse 4 to 5. Numbers. Hesabu 21. Msari wa 3 unasema hivi. Bwana akasikia sauti ya Israeli, akawatia Wakanani mikononi mwao, nao wakawaharibu na wao na miji yao kabisa, na jina la mahali hapo kaitwa Horma. Fikiri
Nimepeana riko ambalo silo. Lakini kile ambacho nilikuwa nataka kusema ni hiki kwamba wakati wana wa Israel walipoona ya kwamba kwa sababu verse 4 okay. Mstari wa 4 inasema hivi, wakasafiri kutoka mlima Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu, wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Hapo ni sawa. Hesabu mlango wa 21 mstari wa 3 kuendelea. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba walifika mahali wakafa moyo. Biblia inasema kwa sababu ya ile njia. Sema kwa sababu ya ile njia. Sema kwa sababu ya ile njia. Wakafa moyo kwa sababu njia ni kama ilikuwa ngumu kwao. Alafu mstari wa 5 inasema watu wakamnungunikia Mungu na Musa. Sasa unaona watu ambao wamevunjika moyo tayari, si Biblia imetuambia wakafa moyo, wakainama mioyo, wakazimia mioyo. Sasa Biblia inasema wakaanza kumnungunikia Mungu. Tutaona hapo mbele ya kwamba one of the characteristics of a discouraged person is murmuring, is complaining. Mtu ambaye amevunjika moyo ana urahisi kunungunika na kulalamika. Sema kunungunika. Sema kulalamika. Mtu ambaye amevunjika moyo. Sasa anasema watu wakamnungunikia Mungu na Musa. Mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Unaona wameanza kulalamika. Sasa wanamuuliza Musa, Musa umetuleta huku ili tufe jangwani? Can you imagine? Na wakati Mungu aliongea nao wakitoka Misri ya kwamba Mungu anawaleta katika nchi ya ahadi, Mungu alikuwa hawaleti ili awaue. But kwa sababu wamevunjika moyo, wameanza kusema mambo ambayo si ya kweli, mambo ambayo si ya sawa. Anasema umetuleta huku kwani ili tufe jangwani? Alafu anasema maana hapa chakula hapana maji na roho zetu zinakinai na chakula hichi dhaifu. Unaona kuongea. Wanaanza kusema kile chakula ni dhaifu, chakula cha mkate ule mana. Kwa sababu wamevunjika moyo, wanaanza kuongea mambo ambayo si sawa. Wakati umevunjika moyo, una urahisi wa kuongea mambo ambayo hayapaswi kunenwa. Kwa hivyo unakuwa makini wakati umevunjika moyo. Maana unaweza kusema kitu ambacho baadaye ukajuta. Cha tatu. Mtu anapokuwa amevunjika moyo, you can begin to think the wrong things. Unaweza kuanza kufikiria mambo ambayo si sawa. Unaanza kufikiria vitu ambavyo si sawa. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kufikiria mawazo yako. Unaanza kufikiria vitu ambavyo they are not right. Be careful. Ukisoma Hesabu mlango wa 13 mstari wa 33 utaona Mathayo mlango wa 11 mstari wa 2 na 3. Mathayo 11 mstari wa 2 na 3 naongea kuhusu mawazo mabaya wakati, mawazo mabovu wakati umevunjika moyo. Yohana Mbatizaji ameshikwa, yuko gerezani. Na yeye ndiye aliyetangaza ya kwamba huyu ni mwana kondoo wa Mungu aondoae dhambi za ulimwengu. Ni yeye aliyeshuhudia watu ya kwamba Yesu ndio mwokozi. Ni yeye aliyeshuhudia watu akawaambia Yesu ndio Mesia. Lakini sasa Yohana amekamatwa, amefungwa gerezani, anapangiwa kuuawa. Kwa upande mwingine amevunjika moyo. Maana hakudhania baada ya kumtumikia Mungu, baada ya kumbatiza Yesu, baada ya kumtangaza Yesu, haya yaliyotokea yangempata. Kumbuka nilisema hivi ya kwamba mara nyingine tunavunjika moyo
because of the expectations we have. Matarajio tuliokuwa nayo yanapokuwa hayafanyiki, basi tunavunjika moyo kirahisi. Maana Yohana alifikiria baada ya kuasha the coming of Christ, baada ya kutangazia watu kuhusu Yesu, alitarajia ya kwamba kusiwe na stress. Alitarajia ya kwamba hangeteseka. Alitarajia ya kwamba asingefungwa gerezani. Lakini ametoka kumkaribisha Yesu Masia na amekamatwa, na siku kamatwa anatarajiwa kukatwa kichwa. Akakwazika. Biblia inasema Yohana Mbatizaji akakasirika. Na alipokasirika na alipovunjika moyo, ukisoma huo mlango wa Mathayo utaona anasema kwamba anaita wanafunzi wake. Unajua Yohana alikuwa na wanafunzi. Anawaita wanafunzi wake, alafu anawaambia hivi: hebu nendeni mkamuulize Yesu ni yeye ama kuna mwingine tunayemtarajia. Huyu ni mtu amevunjika moyo. Kwa hivyo hata mawazo yake yamebadilika. Si ni yeye ndo alisema akaambia watu ndiye huyu. Tena sasa amegeuka, anaanza kuambia hebu nendeni mkaangalie ni yeye ama sio yeye. Expectation. Bwana Yesu asifiwe. Ulitarajia ukiokoka basi breakthrough itakuwa ni mara moja. Ulitarajia ukiokoka mafanikio yatakuwa ni rahisi. Lakini umeokoka unang'ang'ana kimafanikio. Unang'ang'ana kupata kazi. Unang'ang'ana kula chakula. Unang'ang'ana kulipa school fees. Unang'ang'ana kulipa rent, na unashangana umeokoka unampenda Mungu. Unaweza kuvunjika moyo maana matarajio yako hayakuwa hivyo. Maana waliokuhubiria walikuambia okoka, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna furaha. Na hiyo furaha hauna. Expectation, matarajio. Ulitarajia ukiokoka hautapingwa. Ulitarajia ukiokoka kila kitu itakuwa yes and amen. But the reality is this. Wakati umeokoka umeingia katika vita, viwanja wa vita. You are in a battle. Bwana Yesu asifiwe. Lazima upingwe mama. Lazima vitu vikatae. Lazima watu wakuinukie, na si wewe wa kwanza. Hata Yesu watu walimuinukia. Hata Yesu watu walimsema vibaya. Ukisemwa vibaya wewe si wa kwanza. Hata Yesu alisemwa vibaya hata wakati alipofanya mema. Watu wanaweza kugeuza mema yako kwa ubaya. Mambo uliyofanya na intention nzuri ya kusaidia, lakini wakageuza wakaanza kukuharibia jina kwa kitu ambacho ulifanya kwa moyo safi. Nataka nikuambie mama, usikubali kuvunjwa moyo kwa maana walisema ambavyo hukufanya. Endelea kumtumikia Mungu, maana ni Mungu aliyekuita, ni Mungu aliyekupatia uwezo wa kufanya kile unachoweza kufanya. Never be discouraged because of the people. Kwa sababu watu wanasemaje? Kwa sababu hao watu wananionaje? Mimi nafanya bidii. Mimi nimejitoa, lakini wao hawaoni. Nataka nikuambie, usikubali kuvunjwa moyo. Sema sitakubali kuvunjwa moyo. Kwa hivyo tunaona mawazo yanaanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Cha nne. Ukiwa umevunjika moyo, una urahisi wa kuweza kuanza kuona vitu ambavyo si vya kweli ama si vya sawa. You begin to see wrong things. Unaanza kuona vitu ambavyo si sawa. Hii ndio tunapata katika Hesabu 13:33, Numbers 13:33. You begin to see things that are not true. Wana wa Israeli baada ya kwenda kuchunguza ile nchi, wanaripoti wale kumi, wanasema hivi ya kwamba tulijiona kama parare. Tulijiona kama panzi. Mtu aliyevunjika moyo mara nyingi hujiona vile ambavyo sivyo. Pengine sababu inayokuona, inayokuonyesha kwamba watu hawakupendi ni kwa sababu mama umevunjika moyo. Si kweli watu hawakupendi. Si kweli kwamba watu wote wako kinyume na wewe. Kuna watu wanakupenda. Kuna watu wako upande wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa
Unapokuwa umevunjika moyo unaanza kuanza kufikiria na kuona vitu ambavyo siku wakaanza kuona wao ni parare. Ni nani aliwaambia kwao wao ni mapanzi? Roho ya kujidunisha, roho ya kujidharau huanza kuja wakati mtu amevunjwa moyo. Unaanza kujiona wewe ufai. Niposa watu hawakutaki. Niposa watu hawakuongee vizuri maana ufai. Wewe ni bure. Nataka nikuambie wewe si bure. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. You are precious before the eyes of God. Thamani yako haitokani na kile watu wanachoona. Thamani yako haitokani na kile watu wanachosema. Thamani yako haitokani na kile watu wanachofikiria. Thamani yako inatokana na kile Mungu alichofanya ndani moyoni mwako. Akamtuma Yesu akafa kwa ajili yako. Umesamehewa dhambi, umekombolewa, unatumaini la uzima wa milele. That is final. Achana na kile watu wanafikiria. Wewe si mawazo yao. Achana na kile watu wanasema. Wewe si kama vile watu wanasema. Wewe ni kama vile Mungu anasema. You are what God says you are. You are who God sees you are. Mungu akuoni kama vile ninavyokuona. Ninaweza kukuona bure wewe. Sema mimi ni mtu wa maana sana. Sema mimi ni mtu wa maana sana. Kwa hiyo haijalishi kile ambacho adui anafanya. Muhimu ni kile Mungu amesema kukuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaposoma kitabu cha Numbers 32 verse 7 to 8. Hesabu mlango wa 32 mstari wa 7. Hesabu mlango wa 32 mstari wa 7. Wana wa Israeli wamevuka Yordani, wanaenda katika nchi ya ahadi. Lakini kukatokea nchi ambayo Bwana amewapa. Huyu ni Musa anawauliza kabila la Gad na kabila la wakina Ruben. Mbona mnavunja wengine moyo wasiingie katika nchi ambayo Bwana amewapa? Kumaanisha ya kwamba kuvunjika moyo kunaweza kukuzuia kuingia katika nchi ambayo Mungu ameapa kukupa. Kuvunjika moyo inaweza kukuzuia we kuingia kwa ahadi zile Mungu ametamka kwa maisha yako. Anauliza mbona mnavunja wengine moyo wasivuke na kuingia? Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma mstari wa 9 anasema hivi, kwa kuwa walipokwea kuingia bonde la Eskoli, walipokuwa wanaenda kuchunguza nchi, wakati ule wale 12 spies walienda kuchunguza, anasema kwa kuwa walipokwea kuingia bonde la Eskoli na kuingia nchi, wakavunja moyo wana wa Israeli ili wasikwee kuingia katika nchi ya Bwana aliyowapa. Kilichofanya wana wa Israeli kukaa muda mrefu pasipo kuingia katika nchi ya ahadi ni kuvunjika moyo. Na leo nataka tuangalie mambo fulani kuhusu taifa la Israeli katika safari yao ya kwenda katika nchi ya ahadi. Kuna vitu tutakavyoviona nitakufundisha leo ambavyo vilikuwa kama vizuizi kwao kuingia katika nchi ya ahadi. Niangalie hapa nikuambie kitu. Ukisoma Biblia, safari ya wana wa Israeli kuelekea nchi ya Kanaani, it was only 11 day journey. Ilikuwa ni safari ya siku 11. Sema 11. Walihitaji siku 11 kuingia nchi ya ahadi. Lakini ajabu ni hii ya kwamba badala ya siku 11 walitumia miaka 40. 40 years, a journey of 11 days. Ni kitu gani walifanya?
Ni kitu gani walichokosea wana wa Israeli? Ya kwamba safari ya siku 11 ichukue siku 40 miaka. Si siku kwanza, miaka 40. One of the reason ambayo iliwafanya wachelewe kuingia Kanani ni discouragement. Niposa tunafundisha kuhusu kuvunjika moyo. Kumbe kuvunjika moyo kunaweza kukuchelewesha. Unaweza kucheleweshwa kuingia kwa ahadi na hatima na ahadi na nabii ambazo Mungu alikupa, ukachelewa kuzifikia kwa sababu ya kuvunjika moyo. Wana wa Israeli walichukua miaka 40 kuingia nchi ya ahadi. Safari iliyokuwa safari ya siku 11 ni kwa sababu walivunjika moyo. Na ilianzia wapi? Ilianzia wakati wana wa Israeli wale wachunguzi 12 walipotumwa waende wakaangalie na kuchunguza nchi. Hapo ndipo mambo yaliharibikia. Sema hapo ndo pa mambo yaliharibikia. Na sijui kama unajua hii, nimesoma Biblia nikashangaa sana. Niliposoma Biblia kuna kitu niliona kikanishangaza. Ya kwamba wakati wana wa Israeli walikuwa wanaelekea nchi ya ahadi wakitoka Misri, kuna hesabu ambayo iliopeanwa kuhusu wale watu ambao walitoka Misri. Mnajua ni watu wangapi walitoka Misri? Kwa wale ambao wamesoma Biblia kwa ukaribu, mnajua ni watu wangapi? Semeni mnajua ama mjui. Amjui? All right. Ukisoma Biblia utagundua ya kwamba katika hesabu wanasema men, hawa ni wanaume waliohesabiwa, walikuwa ni 603,550, 603,550 wanaume. Sema wanaume. Katika culture na mila za Waisrael walikuwa hawahesabu wanawake. Walikuwa na hesabu nani? Yaani hao ndio wanaonekana ndio watu. Sasa ni wanaume. Hii hesabu ni ya wanaume. Na usishangaa iko kwa Biblia yako. Sema iko kwa Biblia yako. Sema iko kwa Biblia yangu. Iko kwa Biblia yako. Ni wewe tu hujaiona. Nitakwambia baadaye ile andiko liko wapi. Sasa Biblia inapoongea kuhusu wanaume haijahesabu wanawake. Haijahesabu watoto. Na sisi tunajua kwa mahesabu ya kawaida wanawake waniwe wanawake waniwe ni wengi. Kwa hivyo kumaanisha wanawake peke yake walikuwa wanapita hiyo 600. Si ni kweli? Na watoto. Watoto nao pia hawajapeanwa hesabu. Kwa hivyo kwa mahesabu yangu ya haraka ninaona kwamba watu waliotoka Misri walikuwa ni zaidi ya 2,000,000. Tukisema na constant ya 600,600 watoto, ambao ni zaidi watoto na wanawake, lakini tukipiga kama wanafanana. Kwa hivyo it is not less than 2,000,000. Tunaelewana hapo? Si chini ya 2,000,000 waliotoka wapi? Misri. Sasa katika hao watu wote waliotoka Misri, baada ya Mungu kukasirika, baada ya wale watu 12 kwenda na kuleta ripoti mbovu, Mungu alipokasirika aliambia Musa ya kwamba watu wote kuanzia miaka 20. In fact hiyo hesabu nimekupatia ya wanaume walihesabu kuanzia 20 years and above. Watu waliotoka Misri hawakuwa na hesabu watoto. Wanaume walikuwa na hesabika wakianza miaka 20. 20 years and above inaelezea hivyo hiyo scripture. Kwa hivyo wakati walipomkosea Mungu, Mungu akasema hivi, katika watu wote hawa wa Israeli, yeyote ambaye ni miaka 20 kupanda juu, hakuna atakayeingia hiyo nchi ya ahadi. Ndio zile miaka 40 zinaingilia hapo, ndio wafwekwe, wafyekwe, wafyekwe, wafinywe kwa miaka 40. Maana ni safari ya siku 11. Akaapa hakuna atakayeingia. 20 years and above nitahakikisha nimewaondoa wote
So can you imagine? Ni watu wangapi walikufa? Pigeni hesabu. So unaona ni watu wengi walikufa? Within 40 years, pengine tuseme walienda karibu over 1.2 pengine million people died kwa miaka 40. Maana alisema yeyote ambaye ni miaka 20 kuendelea hata ingia. Lakini kitu ambacho kinanitia moyo na kinaleta utofauti, katika hiyo hesabu ya wanaume waliohesabiwa ambao walikuwa ni 603,550, kuna jamaa wawili, sema wawili, ambaye mmoja aliitwa Joshua, mwingine akaitwa Caleb. Yani walikufa 603,548 walikufa, wakabakia wawili peke yake na watoto. Na hao wawili walibakia ni Joshua na Caleb. Kwa sababu gani? Biblia inasema ya kwamba walipoenda kuchunguza mji, waliporudi walirudi na ripoti nzuri. Wale kumi walitoa ripoti ya kuvunja wengine moyo, lakini Joshua na Caleb walileta ripoti nzuri. Na kwa sababu walileta ripoti nzuri, Mungu akaapa ya kwamba hao wawili peke yake ndio watakaoingia. Hao peke yao ndio waliingia kwa nchi ya ahadi, Joshua akiwa kiongozi wao na Caleb akiwa pale. Kuna mahali ukisoma walipokuwa wanaenda kumiliki nchi, Caleb akasema, Mungu aliniahidi nipatie ule mlima, na pale kulikuwa kuna majitu. Lakini ukipiga hesabu, Biblia inasema wakati huo Caleb alikuwa na miaka 85. They were the oldest. Ana miaka 85, lakini anamwambia, nipatie ule mlima, nitaenda nichukue yale majitu, nitayabeba, nitayapiga, ninaweza, maana Mungu yuko pamoja na mimi. Maana Joshua and Caleb had a different attitude. They had a different spirit. Walikuwa si watu wa kukata tamaa, walikuwa si watu wa kuvunjwa moyo. Ndio hali zinavunja moyo, lakini walikataa kuvunjika moyo. Wengine waliposema hatuwezi, wao walisema tunaweza. Wengine waliposema tutamalizwa, wakasema ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi, tunaweza, twendeni. Walikataa roho ya kuvunjika moyo. Na tuna ushuhuda ya kwamba Mungu aliwaruhusu hawa peke yao katika kizazi chote. Kando na watoto wale walikuwa miaka 20 kuteremka chini, wengine hawakuingia. Sema hawakuingia. Lakini Joshua na Caleb, Mungu aliwaruhusu waingie. Na wewe unakumbuka Joshua, hata unapofunga mlango wa kwanza mstari wa 6, Joshua, wakati Musa amekufa, maana hata Musa mwenyewe alikuwa affected na discouragement, hakutoboa. Mtumishi wa Bwana alidedi. Sema mtumishi wa Bwana. Apostle Musa akafa kwa sababu ya kuvunjwa moyo. Lakini Mungu anamwambia Yoshua, mlango wa kwanza mstari wa 6, ya kwamba Yeshua, mtumishi wangu Musa amekufa, lakini kama vile alivyokuwa na Musa, nitakuwa na wewe. Akamwambia, be strong and courageous, uwe na moyo mkuu na ushujaa, usivunjike moyo. Be strong and be courageous. Maana tulisema kuvunjika moyo, discouragement. Wow, discouragement inaondoa courage. Sasa anamwambia uwe moyo mkuu na shujaa. Never be discouraged. Akamwambia hakuna mtu yoyote katika siku zako atakaye simama kinyume na wewe. Maana Yoshua alikuwa ameamua, noma nitamtumikia Mungu. Kuna mahali wana wa Israeli wakamchokesha, Yoshua akawaambia, akawaita, akawaambia, chagueni leo mtakaye mtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. I don't care nyinyi mmeamua kumtumikia nani, but I with my family we will serve God. Alikuwa ameamua, kama mtaabudu vinyago abuduni, kama mtaendelea kufanya dhambi fanyeni, lakini mimi nimeamua, maana najua maagano niliyofanya na Mungu, na siko tayari kufa njiani, ni lazima nikaingie kwa ahadi yangu. Anawaambia chagueni leo mtakacho fanya, but as for me na nyumba yangu, we've already decided.
Mkiamua nyote kumwacha Mungu, tushaamua. Mkiamua kutomtumikia Mungu, mama, ukichoka kumtumikia Mungu, kuna mwingine amekataa, ataendelea kumtumikia Mungu. Mama, ukiamua kuacha huduma unayoacha, kuna mwingine amesema nitaendelea kufanya. Kwa hivyo usifikirie ukiacha hata wengine wanaacha, ni wewe unawacha. Wakati umekataa, umechoka kuomba, kuna wengine wameamua wanarauka wanakuja kuomba. Why? We have to defeat discouragement. Lazima tushinde kuvunjika moyo. Maana kuvunja moyo itatuzuia kuona baraka za Mungu, itatuzuia kuona wema wa Mungu katika maisha yetu. Watu 600,000 wanakufa kwa sababu ya kuvunjwa moyo. Najua kuna watu wamekufa maishani mwao. Wako hai but they are dead because of discouragement. But nakuombea leo ufufuke. Na kuombea ufufuke. Lile eneo ambalo uliozikwa ukauliwa, ni wakati wa kuamka. Hautafilia kwa bahari, kwa njia. Hautafilia pale jangwani. Ilikuwa si kusudi la Mungu awalete wana wa Israeli awaulie Misri? Kwani ni Mungu muovu gani huyu? Ati anawatoa nchi ya mateso waje wafie jangwani. But kilichofanya ni kwamba hawakumwamini Mungu. Walikuwa na maswali na Mungu. Wakawa na shaka na yeye. Wanamuuliza Musa, "Hey, ulituleta huku kwani kulikuwa hakuna makaburi Misri?" Imagine watu wanaofikiria makaburi. Oh, wamechoka. Tumechoka na hii mkate, mana. Tunataka nyama sisi bana. Tunataka nyama. Watu wenye stress. Watu wasio na shukurani hata kile Mungu amewapatia. May God give you a heart of thanksgiving. Hata wakati umekosa kile unachotamani, mama, shukuru Mungu na kile kidogo umepata. Mungu akusaidie. Kwa sababu huna shukurani. Nataka nyama. Si vibaya. Lakini ngojea wakati wa nyama. Ugeukie mwenzako mwambie, ngojea wakati wa nyama. Na Mungu alichoka na hao watu. Nimewatoa Misri. Jangwani hakuna maduka. Jangwani hakuna supermarket. Na mimi Mungu nanyesha mikate yangu kila asubuhi wanarokota. Na bado wananilalamikia. Bado wananingunungunikia. Bado wananisema vibaya. Bado wanasema vibaya kuhusu mtumishi wangu. Na mimi Mungu nimewalinda nguo zao. Hakuna nguo boutique kule jangwani. Wewe hujashangaa hao watu walishije na nguo zao? Soma Biblia, kitabu cha Zaburi. Inasema ya kwamba nguo zao hazikuzeeka. Yani ajabu ya Mungu. Maana Mungu alijua hakuna maduka ya nguo. Mungu alihakikisha nguo aliyovaa miaka 40 ilikuwa haichakai. That is how God is powerful. That is how God can sustain your life. Sijui kama mnanielewa. Mungu alihakikisha nguo zao hazichakai. Nguo ni mpya, inaoshwa, haiparari. Wacha hiyo yako. Unanunua wiki moja, wiki ijayo inatoka rangi. Wakati huo Mungu aliweka full stop. Vitenge vilikuwa vichuji. Aia. Mungu alihakikisha kwamba havitoki rangi, haviparari. Ukisoma Biblia inasema hata viatu vyao. Na unajua ukweli ni huu. Si unajua mtu akikua mguu unaongezeka. Unless umekuwa mzee, wewe pale umefika huku mtu mzima, pengine itaongezeka. Lakini hawa vijana na watoto hawa. Ndio maana mtoto wa standard 1 usimfosishia kae na kiatu cha standard 1 mpaka standard 8. Atalia akifinywa. Lazima unue kiatu hata kama kijaribika. Maana anakuwa. Hata kama ni kizuri vipi cho kiatu, utamnunulia kiatu. Sasa watu walikuwa na grow. But Biblia inasema ya kwamba viatu vyao, vile walivyokuwa na grow, viatu vilikuwa vinakuwa. Maana hakuna mahali pa kununua viatu, hakuna bata. Mungu akahakikisha kiatu kinakuwa. Ukikua kiatu kinakuwa. Nguo ukipanuka, nguo inapanuka. Imagine Mungu amewapatia nguo. Mungu amewapatia viatu. Mungu amewalinda na baridi usiku, watoto wachanga. Ai. Kwenye jangwa, sijui kama mnajua mazingira ya jangwa. Jua kali mchana, usiku baridi ajabu.
Na walikuwa hawana manyumba, walikuwa wanakaa kwa mahema na Mungu akawalinda. Watoto hawakupata pneumonia maana kulikuwa hakuna wodi ya kuwalaza. Mungu akalinda watoto wao. Mungu akawapatia chakula, Mungu akawapatia nyama, Mungu akawapatia na mikate. Na baada ya hapo na Mungu akawapatia maji hata kutoka kwa mamba na Mungu bado wanalalamika. Ah Mungu, oh tumechoka. Kwanza afadhali turudi. Yani people are so ungrateful to God. Baada ya Mungu amekufanyia mambo yale yote. Yani unaona tu kile ambacho hajafanya. Unaangalia jirani unasikia kuumia kwa sababu yeye yuko nacho na wewe hauna. Ni mangapi Mungu amekupatia wewe? Nasema hivi, ni mangapi Mungu amekupatia? Kuna watu wana macho na hawaoni, wewe una macho na unaona. Hicho si kitu. Kuna watu wana mikono lakini melemaa hawafanyi kazi, na wewe una mikono yako. Ukitaka tu unajikuna. Kuna watu wana miguu, sikiza. Presence ya miguu si assurance ya kutembea. Unaweza kuwa na miguu lakini uko kwa wheelchair na miguu haikusaidii. But wewe sijaona mtu ameletwa na wheelchair, kila mtu hapa amekuja na miguu yake. Kwa nini usimshukuru Mungu? Hata kama una pesa, ndio unajua unadaiwa school fees na shule zinafunguliwa. But have a grateful heart. Kuwa na moyo wa shukurani. Appreciate God what he has done. Hata kama kinaonekana ni kidogo, mwambie Mungu asante maana umenipatia hichi. I don't know if you are listening to me. Bwana Yesu asifiwe. Kuvunjika moyo. Sema kuvunjika moyo. So hiyo story ndio nataka tu study. Hawa watu baada ya Mungu kuwafanyia yale aliyowafanyia, wakati Mungu amewapatia nchi kuimiliki, lakini wameamua tofauti. Safari ya siku 11 iligeuka ikawa safari ya siku miaka 40. Na kuombea wewe ambaye unasikia ujumbe huu, safari yako haitacheleweshwa. Hautachelewa kufika pale Mungu anataka kwa sababu ya kuvunjwa moyo ama moyo wa kuinama. Haitakuwa hivyo maana umesikia ujumbe huu. Hautachelewa kufikia hatima yako maana unajua effect za kuvunjika moyo. Hautachelewa. Sema sitachelewa. Sema sitachelewa. Sema sitachelewa. Hasa cha kwanza ambacho nataka uone ni assignment ambayo Mungu alipatia wale 12 spies. Wachunguzi 12, ma FBI, ma CIA waliotumwa kwamba waende wachunguzie wenzio nchi. Sikiza. Kuna kitu cha utofauti ambacho nataka ujifundishe hapa. Kuhusu Mungu. Maana kuna kitu ambacho si cha kawaida. Ukisoma mlango wa kwanza mstari wa 22. Samahani kule Deuteronomy, kumbukumbu la Torati. Mlango wa kwanza mstari wa 22. Kumbukumbu la Torati. Mlango wa kwanza na mstari wa 22. Kuna kitu nataka uone hapa kuhusu Mungu. Ukisoma Biblia, niangalieni hapa mnijibu swali hili. Okay. Niangalieni. Wewe katika siku zako zote tumesoma Biblia tunajua. Ni nani aliyetuma wana wa Israeli waende wakachunguze nchi? Ni Musa. Kama ni Musa inamaanisha nini? Ni nani aliyewatuma waende wakachunguze nchi? Hebu tuinue sauti. Ni nani aliyetuma wana wa Israeli ama aliyetamani kwamba waende wakachunguze nchi? Ongeeni kwa nguvu, Huko usisikii huko. Mungu akawatuma ili waende wakaangalie nini? Nchi na kuleta ripoti. Sawa? Niangalie hapa nikwambie kitu. Hasa ukisoma Biblia
utagundua hichi. Ingawaje inakaa kana kwamba ni Mungu aliyewatuma, lakini in the first place, God never intended them to go and search the land. Hamjaelewa nimeongea kimombo. Ingawaje tunasema ni Mungu aliyetuma wachunguzi 12, lakini pale mwanzoni halikuwa kusudi la Mungu waende wachunguze. Mjaelewa. Haikuwa kusudi la Mungu waende wafanye nini? Maana Mungu anajua kwamba kuna mambo wakiona hawa, Mungu alikuwa anawaprotect. Na ndio mara nyingine, okay, look at me, I want to say something to you. Sometimes God does not allow you to know things and even understand things because he's protecting you. Mara ingine Mungu atakufanya usielewe mambo, usijue mambo, kwa maana anakulinda, anakuhifadhi. Najua kuna watu wanasema, pastor, oh, naomba Mungu nionyeshe adui wangu, Mungu nionyeshe mchawi wangu, Mungu nionyeshe yule anayenizunguka, Mungu nionyeshe yule ananiongelea vibaya. Utakufa mapema ukijua. Mungu, pastor, nione ni nani wa mtesi wangu. Kuna mambo unatamani Mungu akuonyeshe, si ni kweli? Kuna vitu unataka ujue, lakini Mungu mara nyingine katika kukuhifadhi na kukulinda na kukuficha hakuambii na hakuonyeshi. Maana wengine mkionyeshwa mtahama Taveta, na kusudi la Mungu huhitajiki kuhama Taveta. Sasa Mungu ili akusaidie anakuachia tu unashtukia vimetokezea ndio usihame. Pati Yesu makofi basi. Wengine wenu mngekuwa mumeonyeshwa vile kivumbi kingekuwa, mngekuwa mmehama Taveta. Wengine msingejenga, mngeonyeshwa miaka 10 inayokuja yale mtakayopitia na kupingwa, mngekuwa mmejenga mwakitao. Lakini Mungu aliamua sikuonyeshe niposa usihame, niposa akajionyeshe ni mwenye nguvu, niposa akakufundishe kusudi lake katikati ya wadui, katikati ya kupingwa, akafanya hivyo kukulinda. Na kutia moyo, maana mimi kuna wakati nilikuwa namwambia Mungu nionyeshe, Mungu nionyeshe, Mungu nionyeshe, Mungu nionyeshe. Siku hizi nimeacha. Maana mengine nikionyeshwa pressure itapanda. Mengine nikionyeshwa vidonda vya tumbo vitatokezea. Mengine nikionyeshwa nitakosa usingizi. Nyie mnielewi. Nionyeshe. Wangapi bado wanataka kuonyeshwa? Wangapi wanataka bado kuonyeshwa? Mara nyingine afadhali ukutane nacho mundu kumundu. Ndio ujipange. Maana ukionyeshwa kama fulani beste yako ndio atakaye kusaliti, ndio atakuendea nyuma, unamwacha mapema. Lakini Mungu anataka aone atakapokusaliti utadu. Acha ile kumwacha mapema. Mungu anataka game ndio inakuwa tamu wakati atakusaliti. Patie Yesu makofi. Najua utaki kuambiwa hivyo. Mungu anataka aone kitakachofanyika. So sometimes God protects you. Mungu anakulinda kwa kuficha mambo fulani. Oh Mungu, mbona hichi katokea? Mbona Mungu kuniambia? Mbona Mungu kamuondoa mpendwa wangu? Mbona Bwana hata ukunisemesha ukaniambia unamchukua Bwana hata tukaagana vizuri? Hakukwambia, maana alikuprotect. Wewe ukiambiwa mume wako anakufa kesho, wewe wao nafikiriaje? Aha, uambiwe mke wako ndio anakuaga anaenda kesho. I don't know if you understand. Mnanielewa? Kwamba mara nyingine Mungu anakataa kukuonyesha vitu na anakuzuia usijue ili akulinde. Anakulinda. Emgeukie mwenzako mwambie unalindwa. Mwambie wacha stress ya kutaka kujua kila kitu. Unataka kujua kama ni pepo gani lipita, sijui kuna pepo makata, sijui ya bunuasi, sijui pepo gani, ni shida gani uko nayo wewe? Mwachie Mungu hayo yeye. God is protecting you. Sikiza. Na Mungu anafanya hivyo pia so that you can learn to trust him and to make every step by faith. Anataka ujifundishe kumwamini ya kwamba sijui kama nitaanguka ama nitakuwaje.
Oh, asante Yesu, asante Yesu. Sijui kama mnanielewa. Mungu anataka uishi katika kumtegemea. He wants you to live by faith. Sijui imani kama mnaelewa. Wewe unataka kila kitu ujue. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kila kitu? Kwa mfano nyinyi sijui kama mnajua kwamba mnajua sisi tumeajiriwa tumeajiriwa na county. Si ndio na serikali. Sijui kama mnajua kuna wakati tulifutwa kazi. I don't know wangapi walijua tulifutwa kazi. Mimi mchungaji nilifutwa kazi. Aya, my God. Hebu inua mkono. Tulifutwaga kazi kuanzia Disemba mpaka mwezi wa tatu. Na ikabidi tena tu apply tena kazi. Tukajiriwa upya. Kwani nyinyi wa mko wapi? Mko katika ulimwengu wa roho. Tulifutwaga kazi. Na ukifutwa kazi ndio hivyo, hakuna mshahara, hakuna nini. Na uwezi jua unaona watu hivyo. Wengine hatuwezi kuambia shida zangu, mbona sasa uko na shida nikikuongezea shida zangu? Si utapata stroke. Usione mtu akwambia unamuona ati ana shida. Wewe usijaji mtu na vile yako. Ako smart lakini ana matatizo. Kwa hiyo miezi yote tukafutwa kazi. Imagine kwa sababu ya strike ambayo ilifanyika Kenya mzima. Lakini ukiangalia Kenya mzima hakuna mtu alifutwa mahali. Ni sisi tu hapa. Wao nafikiri ningekuwa nimejua kwamba nitafutwa. Kama tutafutwa, unafikiriaje ningefanya nini? Lakini Mungu pia akatufundisha kitu. Hatukujua na kilitokea hivyo. Lakini pia Mungu akatufundisha muda wote miezi hiyo yote pasipo kazi, tulijifundisha kuishi kwa imani. Hakuna payslip. Hakuna mshahara. Unaishije? Wewe unafikiri tu unaweza kusurvive na payslip. Lakini Mungu anasema kuna mimi ambaye ni zaidi ya payslip. Maana Mungu ankegusa watu hata uombi umwambie mtu analeta kitu. Ah, barikiwa. Ah, kuleni mchele. Bwana, yaani tuliona utoshelezi wa Mungu kwa njia kuu sana. Mke wangu ni shahidi. God became our provider. Bwana Yesu asifiwe. Ikatufundisha kumtegemea Mungu. Na Mungu alikuwa anataka tuone pia umefutwa kazi lakini utafanyaje? Lakini tukaendelea kumtumikia Bwana. So kwetu sisi tumejifundisha hatuwezi kulalamika, mbona Mungu hakutuonyesha? Mbona Mungu hakutuonyesha? God was protecting us. Mara nyingine Mungu hakuonyeshi vitu mama kwa sababu anakulinda. Anataka kinapotokea aone imani yako. Anataka kinapotokea aone jinsi unaweza kumtegemea katikati ya giza. Anataka umtumainie yeye. So Biblia inasema hivi ya kwamba tupahali tuliposoma ya kwamba sometimes Mungu angetaka kwamba ujue kila kitu na kile kitatokezea, lakini Mungu anafanya kukulinda. Sema Mungu ananilinda. Sema Mungu ananilinda. Sasa ninachosema ni hichi ya kwamba Mungu originally, sema originally, kiasili Mungu hakutaka wa jamaa waende wafanye uchunguzi. Maana Mungu alijua kuna vitu wakiona, my God, kuna vitu wakiona watavunjika moyo. So God was protecting them. Sijui umeshasoma kwa Biblia ya kwamba kutoka Misri kuingia jangwani, Biblia inasema kulikuwa na shortcut. Mshaisoma hapo? Kulikuwa na njia ya mkato. Na unajua sisi wengi tunapendaga shortcut. Sema shortcut. Pop, tunapenda vitu vya faster.
kulikuwa na njia ya haraka wao kuingia jangwani na kuingia nchi ya ahadi. Kulikuwa na shortcut. But Biblia, ni vile sina muda ningewapatia ile andiko. Biblia inasema ya kwamba Mungu aliona hawezi kuwapitisha katika hiyo shortcut. Maana watakutana na vita na watarudi Misri, maana Misri ni karibu. I don't know how many have read that scripture. Alijua hawa jamaa hawajui vita. Nikiwapitisha wakiona vita watarudi mbio Misri, maana Misri ilikuwa ni karibu. Sasa Mungu akaamua kuwapitisha na a longer route, kuwa protect mahali ambapo hawatapingwa, mahali ambapo hawatapigwa. Kuna vitu vingine Mungu amechelewesha makusudi, maana anakulinda. Angekupatia haraka haraka hayo mafanikio, ungekuwa unasikio. Ile shortcut unataka ungekuwa umeharibikiwa. Hata una kiburi, hata usingekuwa unainua mikono yako hivyo kimwabudu. Nakuabudu Bwana. Na mavuno, majivuno, unanielewa? Lakini leo unainua mikono hivi maana umepitishwa long route. Si shortcut. Sema asante Yesu. Ah we, hebu tuwe serious. Hebu sema vile nasema. Sema asante Yesu. Kwa kunipitisha kwa long route. Asante Yesu kwa kukataa kunipitisha kwa shortcut. Wengi mnapenda shortcut, mnapenda muujiza shortcut, mnapenda kutajirika haraka haraka. Ndio maana ukiambiwa ukileta 1000 tunaiombea itazalika iwe 10,000. Nikiambia hivyo watu wataleta pesa tuombe hapa. Maana mnapenda shortcut. Fanya kazi, wacha uvivu. Unalala unamka saa 4 unataka 1000 ya wapi? Ulisikia wapi wewe? Shortcut, sema shortcut. Hizi shortcut hizi ndio zinatukata short. Hizi shortcut ndio zinatukata short. We become short. Sasa Mungu aliamua kuwapitishia njia ndefu. Mama wacha kulalamika kwa sababu njia imekuwa ndefu. Ni kama Mungu amekuacha, ni kama Mungu amekuchelewesha. Mungu anakulinda mama na hiyo njia ndefu. Kama siyo njia ndefu ungekuwa umemwacha Mungu, wengine wangekuwa shabakslide, wengine wangekuwa uko duniani ni walevi wasiofaa. Lakini Mungu aliamua kupitisha njia ndefu ndio akutengeneze. Ndio ukifikia pale unafikia na mapito, ukiangalia nyuma unasema hapana, Misri ni mbali lakini Kanani ni karibu. Wacha niendelee, najitia moyo ya kwamba nitaingia, sitarudi nyuma. Forward ever, backward never. I thank God for the long route. Hivi nilivyo njia imekuwa, barabara imekuwa ndefu. Haikuwa fupi. Wewe ndio unaona hivi. But kila mtu ana barabara ndefu hapa. Because Mungu anaangalia nikikupitisha shortcut, I can destroy you. Na watu watakupinga, ngumi ujui kurusha, mshale ujui unashikwaje. So Mungu akaamua kuwapitisha njia ambayo haina stress. Hakuna wadui, wanapita tu, wanapita tu, wanapita tu. Lakini alipoona sasa wamesha kuwa vitu, ashawafundisha siku 40, walipoingia huko nchi ya ahadi, Mungu akahakikisha akasema sasa kule baba na mama ni kupambana vita. Fight so that you may possess. Mshakuwa watu wazima, niliwasaidia muda wote huu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi. Mungu hakuwa ametamani wana wa Israeli watumane watu wachunguze. Because God was protected. Hiyo sijui kama hiyo point imeingia. Mungu alikuwa anawaili? Anawalinda. Do you know? Hebu niangalie nikwambie kitu kingine. Musa alitumwa na nani? Alienda na nani? Kurudi kule kwa nchi ya Misri. Alienda na nani? Alienda na nani? Misri, yani ndio alipotua jangwani Mungu akamuongelesha akamtuma arudi kwa Farao. Aliporudi alirudi na nani? Alirudi na nani? Sauti. Alirudi na nani? Aaron, sema Aaron.
Sijui kama unajua ilikuwa si kusudi la Mungu Musa arudi na Aaron, ilikuwa ni Musa peke yake. Kasome Biblia. Lakini akasema oh Mungu mimi siwezi kuongea, Mungu utanituma na nani? Oh Mungu akalalamika. Sasa ikabidi Mungu amtume na nani? Lakini Aaron hakuwa katika mpango wa Mungu. Ni kuonyesha hichi. Sema Aruni hakuwa katika mpango wa Mungu. Sema kivipi? Aniulize kivipi? Unakumbuka Musa alipoenda siku 40 kwa mlima kupokea amri 10 za Mungu? Walipoona amechelewa, ni nani aliyowatengenezea ndama ya dhahabu? Nauliza, siwasoma Biblia. Ni nani aliyetengeneza ndama? Imagine msaidizi, destiny helper wa Musa ndio anawaambia mazee, Musa mazee amedead. Leteni dhahabu tengenezee kinyago hapa. Tunakuabudu. Wanaabudu ndama. Musa amekuja ameshangaa. Assistant pastor. Oh my God. Sema assistant pastor. Ametupa mbao. Assistant pastor. Maana hakuwa katika program. Alikuwa hajaandaliwa. Mungu alimuanda. You remember seasons of preparation. Musa alikuwa ameandaliwa miaka 40. Haruni hata alipoona jamaa amekawia akasema, akajua hapa kimpango, mimi ndo nitakuwa pastor. I'll be the senior pastor. Leteni jamaa shadedi huko. Leteni, ashajipatia usenior pastor. Musa alipokuja akahuzunika, na kwa sababu hiyo akavunja zile amri. Hai. Yaani nimeenda kumsikiza Mungu, jamani mmegeuka tena. Yani wa watu walimstress Musa yani. We, mimi simlaumu Musa by the way. Kama kuingia nchi ya ahadi. Namuelewa by the way. Sema namuelewa. Haikuwa easy. Haikuwa rahisi. Kufika pale, hata alichukulia akaona ndio ile, ndio ile, ndio ile. Can you imagine? Kwa hivyo, Aruni hakuwa kwa mpango. Ha. Wakati watu walikuwa naongea Genesis Moses na mke wake, sijui nani, ni nani aliongea kinyume na yeye? Miriam na nani? Hebu wasome wa Biblia. Ni nani aliongea vibaya Genesis Moses? Aruni na assistant pastor na present worship leader. Hai? Kwani si Aruni? Kwani ukusikia nani ukisoma Biblia walipo sisemi hivi, ni mfano, sikiza. Ukisoma Biblia walipovuka Yordani, sawa eh? Sawa eh? Ni nani alikuwa anaongoza nyimbo? Miriam, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Wamevuka nini? Bahari ya Shamu. Praise and worship. Na assistant pastor. Nini sikizeni, kwani nyi Biblia gani mnasoma? How? Ndio akaanza kuongea, anajisikia hapa, anajifanya Mungu anaongea na yeye, wapi? Alafu cha ubaya ni kwamba huyu assistant pastor na huyu praise and worship leader ni ndugu zake. Imagine. You are brothers, you are sister. Your enemies are not far. Nasema maadui wako hawako Njukini. Maadui wako hawako Kimorigo. Wako hapa hapa. Sema wako hapa hapa. Imagine brother wake, dada yake wa tumbo moja. Wanamwongea vibaya. Nimekuambia Aruni hakuwa kwa mpango. Sema Aruni hakuwa kwa mpango. Na Mungu tu alimsamehe tu. Ni vile alikuwa ni kuhani. Miriam akachapa shwa. Na nini? Na ukoma. Hiyo ni somo lingine la siku ingine. Kwa nini basi Aruni hakupigwa? It's a subject of another day. Sasa sikiza. Nasema hivi. Okay, niangalie hapa. Najaribu kwenda mbele lakini nashindwa kwenda. Sikiza. There are two parts of the will of God. Kuna makusudi ya Mungu mara mbili. Niangalie. Kuna kitu kinaitwa the perfect will of God.
hasa katika kuelezea haiko huko. And there's what we call permissive will of God. The perfect will of God and the permissive will of God. Tofauti ni hii. Kusudi la Mungu kamilifu ni lile analotaka yeye pasipo kumgeuza chochote ndilo litakalofanyika. Permissive ni ile Mungu alikuwa hataki, lakini kwa sababu ya shingo ngumu, kwa sababu ya ujuaji wako, kwa sababu wewe ni kichwa kichwa, ukamlazimisha akakubali tu, lakini haikuwa mpango wake. Mfano, wangapo wanamjua Balaam? Balaam aliyekuwa anaenda kulani wana wa Israeli, kulani kwa niaba ya Balak mfalme wa Moab. Tusomeni Biblia. Haya, sasa Balaam ni nabii, anaenda kulani wana wa Israeli, akamuuliza Mungu, Mungu asemaje? Mungu akamwambia usiende, maana huyo mfalme amekuita, amemwandalia pesa na mali, kwa sababu anataka awalani wana wa Israeli ndio awashinde. Maana mfalme wa Moabu anajua hawezi kushinda jeshi la Israel kama Israel hawako makosa na Mungu. The enemy knows inakuwa ni vigumu kukuvamia wakati wowote kama uko sawa na Mungu, ni ngumu. Kwa hivyo anajaribu kufungua kamlango kukutatiza ndio kugonge. Sasa Mungu akamwambia Balaamu usiende. Akamuuliza tena, Mungu akamwambia usiende. Akapelekwa akapewa ofa, akasema ofa. Sema ofa. Akapewa ofa Balaamu alani watumishi wa watu wa Mungu. Ikafika mahali alipoinsist. Anamuuliza Mungu anamwambia usiende. Ikafika mahali basi Mungu akamwambia nenda. Sasa hapo ndio permissive. Mungu hakutaka iwe hivyo, lakini aliruhu kwa sababu ya kishipa. Na alipoenda unajua kilichofanyika. Si kwamba Mungu alikuwa anafurahia. Ilifika mahali mpaka Mungu alikuwa mpaka, maana Balaamu alishindwa kumsikia Mungu kile anachosema, ikabidi Mungu aongee na Balaamu kupitia punda. Sema punda. Siku hiyo akageuka akaanza kuongea. Akasema hivi, mbona unanichapa, mbona unanisumbua? Umenielewa? Yani ilifika level mpaka punda naongea. Mungu atusaidie tusifike mahali punda watuongeleshe. Mimi nataka nisikie sauti ya Mungu. Sitaki punda niongeleshe, na kuombea punda isikuongeleshe. Ukifika mahali mpaka usikii Mungu, mpaka kuku anakuongelesha. Petro akaongeleshwa na kuku. Mara tatu. Maana Yesu alimwambia, kuna Yesu bana sikuachi. Nakwambia Petro wewe utanikana. Yesu bana acha story bana. Ikabidi atumie kuku kumkumbusha. Na Biblia inasema aliposikia, akasikia kuhuzunika, akalia sana. Wapendwa, mnataka kuongeleshwa na kuku? Si afadhali mnisikize nikiwaongelesha hapa mimi mchungaji wenu. Usingojee kuku na jogoo akuongeleshe mpendwa. Nisikize nikikuongelesha. Mnanisikiza eh? Nisikizeni vile nawaambia. So Mungu akaruhusu, lakini haikuwa hivyo. Mfano mwingine, Sauli. Permissive. Biblia inasema Mungu ndo alikuwa mfalme wa Israeli. Waisraeli akasema hapana, mbona nchi zingine wako na mfalme? Si hatuna mfalme, tunataka haki yetu, haki yetu, haki yetu. Wakainua mabango wakati huo. Wakasema we want a king, we want a king, kwa sababu nchi zingine walikuwa na wafalme lakini Israel hawana. Mungu wao ndio mfalme. Wakalazimisha bwana Samueli. Basi Mungu akasema haya basi. Maana wamenikataa mimi kuwa mfalme wao. Wanataka mfalme wanayemuona kwa macho, nitawapatia. Akawapatia Sauli. So that was permissive. Alikubali, lakini haikuwa mpango wake. Na tunajua kilichotokea baada ya pale.
Huyu Sauli si ndio fika mahali Mungu akasema nimemkata. Si kuna mahali alisema nimemkata. Maana hakuwa anafanya makusudi yake na mpango wake. Maana hakuwa in the plan. But huyu wa pili Daudi kabidi Mungu amuandae mapema. Akasema I have found a man after my own heart. Nimepata mtu anayefuata moyo wangu. Akafinyangwa kwa miaka 17, 13. Amepakwa mafuta yuko jangwani anapeleka kumbe Mungu anamchonga na kumtengeneza. So kuna vitu vingine Mungu uruhusu si kwamba ati alikuwa anataka. Ni vile ulilazimisha. Sijui kama kuna vitu katika maisha yako unajua ulilazimisha, hebu chunguza. Unajua hapa kabisa ulilazimishia. Wangapi wanasema kuna vitu ulilazimishia? Watu watasema wameokoka, wamekombolewa. But it has caused trouble. Ulilazimishia lakini unaona haikuwa kama mpango wa Mungu. Sasa turudi kwa andiko sasa. Nikuonyeshe kile nilikuwa nataka kuonyesha. Haya. Tulisema ngapi? Tulikuwa tunasoma Deuteronomy 120 122. Okay. Haya, tuanzie mstari wa 21, tusikie vile inasema. Biblia inasema hivi. Tazama Bwana Mungu wako ameiweka nchi ya nchi mbele yako. Haya, panda itamalaki kama Bwana Mungu wa baba zako alivyowaambia, msiogope wala usifadhaike. Kwa hivyo Mungu anawaambia the I've given you this land. Nimeweka nchi ya ahadi mbele yenu. Chukueni muende katika hii nchi. Anawaambia hivyo kabisa, I've given you the land. Ni nani amesema I've given you the land? Kwa hivyo hata wale wachunguzi wakienda kule tayari kwa akili zao walisahau kwamba Mungu tayari alikuwa amewapeana nini? Nchi. Tayari Mungu ashawapatia nchi. Kwa hivyo Mungu hakuhitaji waende wakaichunguze. Ha. Haya, tusome mstari wa 22 ndio nikuonyeshe kile kitu. Asikiza. Nanyi mkaniambia, mkanikaribia kila mmoja wenu. Yaani naomba hapa tusome sote. Ile Biblia uko nayo utasoma. Kama ni Kiingereza, Kikamba, Kijaluo, Kimasai, soma. Sawa eh? Kumbukumbu la Torati 1 mstari wa 22. 1, 2, 3, start. Nanyi mkanikaribia kila mmoja wenu. Mkasema, na tupeleke watu mbele yetu ili watupelelezee nchi ya kutuletea habari ya njia itupasayo kupandia na za miji tukayoifikia. Tuendelee mstari wa 23. Neno hili likanipendeza sana. Nikatoa watu 12, mtu mmoja kwa kila kabila. Okay. Umeona hapo? Ni nani aliyeleta idea kwenda kuchunguza? Hello? Watu ni kama hawajasikia, acha niwasome tena. Amjaelewa? Hebu sikiza. Ni watu. Si ndio? Maana anasema walikuja kumuita Musa, wakampatia hii idea. Wakamwambia Musa mtumishi wa Bwana, pastor, senior pastor Moses. Si tuna suggest. Kule tunapoenda, unajua ni vyema tuende tujue kukoaje. Tuende at least tujue tunajipangaje. Wakamwambia si utume watu wakatuchunguzie, wakatufanyie investigation huko. Tukatume ma FBI. Na Biblia inasema hii idea Musa akasema ikampendeza sana na akachagua. Kuisha hapo sasa. Kwa hivyo haikuwa kwa program, si Mungu alianzisha hii agenda. Hata kama baadaye nasema Mungu akawatuma, ni kwa sababu walimlazimisha. Haikuwa kwa plani ya Mungu. Maana Mungu aliona wakienda wakiona miji, wakiona maanaki wataogopa. Do you know? Wasingekuwa wameona, wangeenda tu paka kwa nchi ya ahadi alafu wakaenda wakapambania huko.
Lakini kwa sababu walisema, ha Mungu, mbona watuleta tufe hapa, afadhali turudi Misri. Kuliko kwenda kukutana na kina Maanaki huko. So actually, hii story ya kwenda kuchunguza nchi, nataka ni kuambie leo, haikutokana na Mungu. Ilitokana na akili zao. Na mawazo yao. Haikuwa agenda ya Mungu. Na ndio maana waliporudi, out of 12, 10 gave a bad report. 10 wakatoa habari mbaya. 2 wakatoa habari nzuri. Si afadhali wasingeenda kabisa. Awapendwa, tuseme ukweli. Si afadhali wasingeenda kuchunguza. Ndio nimesema mara nyingine Mungu akuonyeshi vitu, anakulinda. Akikuonyesha kutapatana na majitu, utabackslide. Utarudi kwa dini. Akikuonyesha vile vitu utapambana navyo, utaacha kuja kanisani. But he's protecting you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo agenda ya kwanza, Mungu anawatuma katika nchi waende wakaichunguze, lakini idea ilitoka kwa watu. Chunga sana idea zingine za watu. Zingine za kutumbukiza kwenye mashimo. Wewe si kila kitu unachoambia useme amen, amen, I receive, amen. Wewe pima. Zingine it can be your downfall. Unadanganywa, hii pesa yako ukiweka hapa, nakwambia baada ya wiki moja itazalisha, utatajirika, utakuwa milionea. Wangapi wanataka kuwa mamilionea hapa? Kwani mnataka kuwa kina nani nyinyi wengine? Kwani kanisa mimi naongoza watu gani? Okay. Na si umeona kuna watu wameingia katika zinataka zile pyramid schemes. Uliingia ukasema tu kitoa sijui ukiweka 10,000 inazana kwa wiki 3 unapata 100,000. Ukiweka 100,000 inazana sijui inakupa mara 6. Ukaingia ukaweka pesa na baadaye kika collapse na hao jamaa wakatoka nchi ya Kenya. Si wao ni mbona naongea kama naongea Kifrench? Nawe si unajua? Na unaambiwa hata wazilishi wa chama hichi ni watu wa kanisani. Wanzilishi ni wa maskofu. Ni maaposto. Ingia pesa yako haitapotea. Wewe unapeana pesa ujui inafanyia kazi afu naambiwa inageuzwa mwezi mmoja inakuja na 100%. Ulisikia wapi? Halo. Tena shida ni kwamba hiyo pesa huna, unakopa pesa wenyewe. Hasa jamaa wamehama. Hawaonekani, simu imezimwa. Na unadaiwa pesa. Wasi niangalie vibaya. Mimi nakueleza. Na unadaiwa, utaenda wapi? Dabidi tu sokoni unatuma boda boda. Huonekani sokoni. Maana unajua utadaiwa. Simu mteja. Ama unabadilisha na badala atakuwa na Safaricom una Vodacom. Haya. Sikiza. Haikuwa kusudi la Mungu hawa watu waende kuchunguza. Maana kilichochungwa walichokichunguza ndicho kilikuwa kimewaporomosha kabisa. Imani yao kwa Mungu iliisha. Kwa sababu ya muda hatutasoma, acha tumalizie, tutaendelea next time. Lakini ukiangalia kwa kweli utaona baada ya kupata ile ripoti mbaya, Biblia inasema usiku wote jamaa walilia. Mabusa, mabusa, mabusa. Yanataka twende kule. Jamani wana nguvu. Usiku mzima walilia, wanaume kwa wanawake. Kwa sababu ya ripoti ya watu 10. Sema watu 10. Na unajua watu 10 ni watu gani? Biblia inasema ya kwamba walichagua viongozi. Ay. Viongozi wa kila ka? Wazee wa kanisa ndio walikuwa na kiongozi pale. Bwana asifiwe sana. Church elder. Yaani watu ambao ni viongozi ndio, unajua kiongozi ndio kila kitu. Wakachukua machairman. Chairman wa kina Ruben.
chairman wa kina Gad, chairman wa kina Joseph, chairman wa kina Manase, chairman wa kina... Si mnajua watu, machairman wakaenda, wakaungwa, wakapewa vibuyu vya uji na machapati na mikate na maragu wakaekewa, wanaenda safari. Wakaimbiwa shangu wakiwe vivyo. Wanaenda kufanya nini? Wanaenda kuchunguza nchi. Walete ripoti. Bwana asifiwe. Wakaenda hapo wakiwa wameshiba. Wakaenda, wakaangalia na wakahakikisha wameleta ta matunda. Waliregesha matunda, wakasema yenyewe hii ndio sample, hata haya matunda yapo. Lakini hiyo lakini ndio iliharibu. Unajua mtu anaweza kuambia wewe ni mzuri, haizi nini, hizi nini. Lakini akisema lakini tayari mambo yameharibika. Unga umezidi maji. Anza kusema hiyo nchi tuliona. Hiyo nchi majamaa wana nguvu. Kwanza nchi yenyewe inakula, inatafuna watu. Hiyo nchi iko kwa Biblia yako. Hiyo nchi oga kuta ndefu. Jehova. Hiyo sasa ndio habari za jioni. Breaking news. Na majamaa huko, mtoboi. Kuna majitu. Wakasema kimeumana. Wakasema Musa, tuarudi Misri, hatutaki. Report mbaya. Na kuombea Mungu asikupe report. Na kuombea mtu asikulete report mbaya. Imagine karipoti kambaya kana kufanya kukosa destiny na kuingia na unachelewesha just because of a bad report. Hizi ripoti zingine hebu wei. Si kila ripoti tu nakubalia. Ingine unaambia shika ripoti yako rudi naye. Usiniletee ripoti. Wacha tuachie hapo. Pale nilikuwa nimekusudia leo tufike, hatujafika. Tulikuwa tuko kidogo tumalizie, but tutaendelea next Sunday. Na ni rush mbio nijaribu kumaliza kila kitu. Sawa eh? Lakini ninachotaka kusema ni hichi, ya kwamba tunaweza kushinda kuvunjika moyo. Na ukweli ni huu, ya kwamba lazima tuwe na umakini sana kwa maneno tunayoyasikia. Maana maneno yanaweza kutumaliza, maneno yanaweza kutuvunja moyo, maneno yanaweza kutumaliza kabisa kwa sababu ya kitu ulichosikia mtu akisema. Mungu nakuombea kusaidie. Na kuombea Mungu akutie nguvu. Ya kwamba usivunjwe moyo kwa sababu ya maneno. Hata kama kuna ripoti mbaya, Mungu akusaidie ripoti isiwe hivyo. Na kuombea Mungu akupatie watu ambao watakuletea ripoti nzuri. Na kuombea Mungu akuinulie Yoshua na Kalebu. Ya kwamba wengine wakisema kuonyesha kwamba haviwezekani, mambo ni magumu, watu watokeze wakwambie inawezekana. Wambao wanakuja na kuambia wewe hautatoboa, akuletee watu watakwambia kwamba utatoboa. Na kuombea kwamba leo chochote ambacho adui anachoinua kukuzuia wewe kufikia hatima yako haitakuwa hivyo. Baba, katika jina la Yesu naombea wanaonitazama. Naomba leo kwa ajili ya maisha yao. Ya kwamba hiyo roho ya kuvunjika moyo haitawakamata. Maana Mungu tayari umewaandalia nchi ya ahadi. Ni wewe uliyoahidi utawapatia. Kando na vitu wanavyoviona, lakini siva kuwamaliza. Wewe Mungu ulikuwa unawapeleka Misri, unawapeleka Kanani, ulijua kwamba kuna miji mirefu. Ulijua kwamba kuna kina Anaki. Ulijua ya kwamba kuna vitu watu ni wenye nguvu na ni wakubwa. Lakini hiyo haikumaanisha kwamba utawapatia. Tufundishe kukutumainia na kukutegemea. Kando na changamoto za maisha, tutajifundisha kukuamini wewe Yesu. Tutie sote nguvu tunaposikia neno hili, ya kwamba hatutakatizia safari yetu kabla ya kufika kwa hatima yetu. Hatutaacha kukusikia na kukuamini. Tusaidie Bwana, tusio wakaidi kwa kile ambacho umetuambia. Baba, tembea nasi. Tunaomba Mungu safari zetu zisichelewe kwa sababu ya kutokuamini, kwa sababu ya ripoti ambazo zimetuvunja moyo. Inua mioyo yetu tena leo. Kama kuna yeyote
ambaye amevunjika moyo, Mungu msaidie ya kwamba atajikokota na kuondokea hali ya kujionea huruma, hali ya kujikulia. Mwambie Mungu, naomba wasaidie wote, na achilia neema yako na baraka katika jina la Yesu nimeomba, amen. Patie Yesu makofi. Amen. Mungu akubariki sana tunapoendelea kusikia neno la Bwana. Jina langu mchungaji Samora, Abundant Life Center, Taveta, Kenya, na nafurahia kuja kwako kunena neno la Mungu. Mungu akubariki sana, na kila Jumapili saa 2 jioni tuko Ngasu Media. Type kwa Facebook Ngasu Media, ninakuja na ujumbe ambao nimehubiri Jumapili, unaweza kusikiza tena. Mungu akubariki sana. Shalom, nakupenda. Amen.